mi kwenda kumchukua mchezaji ambaye anacheza pale England National League 3, National League 2. Nah man, please. Nah. The only level nitaikubali mimi pale Premier League, Championship. Championship kuna ushindani wale ajisi. Na ndio maana vilabu vya Premier League kuna wachezaji wanawasajili Championship. Kama kuna mchezaji wa Tanzania anacheza Championship pale England, by all means. Lakini kisha kuwa ile sijui National League 1, National League 2, North thousand National League zile nazijua, of course kwa watu wawekezaji wa mikeka wanazijua vizuri sana hizo ligi zile hapa zile hapa no zile kwa hiyo kwa maelezo yako George Ambangile, huu mpango wa kuwatazama hawa wachezaji wenye asili ya Tanzania ambao wapo hivi sasa kwenye national team bado haujakuvutia kwa kiasi kikubwa, na bado unawaona hawa viwango vyao ni vya kawaida, ukiwa mkweli kutoka moyoni? Wapo ambao unaweza ukasema